uwanja wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ulikuwa mwenyeji wa mechi za raga mapema hii leo. Timu ya St.Peters Mumias ililaza timu ya Edi Morogoro ilikuwa kishiriki mashindano haya ya shule za sekondari kwa mara ya kwanza kwa alama 63 kwa nunge, huku wachezaji Hore Salela, Gabriel Adero na Elvis na Mumasi wakiwajibika zaidi. Rugby haina mwenyewe, tategemea na wacheza na brain mwenzako. Forwards, forwards wangu unanyo alikuwa wana ugumu kidogo, ndio nadhani kwa sababu kama mechi yao ikiwa kama international match bado walikuwa na stage fright kidogo. Mechi ya pili ilikuwa dhidi ya Maseno School kutoka Kenya na Steady Familia kutoka Rwanda, ambapo timu ya Maseno School ililaza timu hiyo ya Rwanda kwa alama 27 kwa nunge. Katika mchezo wa magongo, mechi zilichelewa kung'oa nanga kwani uwanja hazikuwa zimechorwa kando na vifaa vingine muhimu kuwepo pale. Aidha, washiriki walilazimika kufanya mazoezi huku wakisubiri kwa mechi hizo kuanza. We could have expected you could have played early in the morning, but all in all we had to persevere. Hapo kesho itakuwa zamu ya mchezo wa voliboli, ambapo pande mbili za Kenya zitakutana na pande mbili kutoka Uganda. Timu ya Cheptil Boys itachuana na St. Mary's Chitende kutoka Uganda, huku timu ya Malava Boys ikutana na Kinawa kutoka Uganda. Siku ya pili ya mashindano ya sekondari kanda ya Afrika Mashariki ilishuhudia timu kutoka Kenya zikishinda mechi zao zote katika mchezo wa raga, hiyo ikiwa pia ni onyo kwa wapinzani wao kwenye mechi zijazo. Victor Ugale, KTN, katika uwanja wa michezo wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, Tanzania.